afya ni utajiri na mwili ulio na afya bora hufanya kazi kama mashini au kama vile kiwanda ikiwa na viungo kadhaa vinavyotembea muhimu ikiwa kile kilicho ndani. Tupenda utendeti wa kila baada ya saa, mchanganyiko unaodumisha ubora ndio msukumo wetu. Manufaa yanayotokana na afya ndilo limekuwa tamanio letu kuu. Kuanzia uchaguzi wa zao, uchambuzi hadi mchakato mzima usindikaji, tunazalisha unga wa sima na ngano ulio salama, mwanzo wa aina yake nchini Kenya. Unga ulio na virutubisho unaojali jamii yako, sababu afya ni utajiri. Sumu ya aflatoxin inahusishwa na hatari ya kuongeza saratani. Ajab ni unga ulio salama.